I was selected by the people to present the people and to talk issues of the people. And that's why I've been telling you the president, mambo yendi mzuri. I've been telling you all through. Kakuja Mombasa na wakona na fota yuko nyuma, ukasema katika na watu wa shenzi, Your Excellency, ukachukua serikali yote ya tulichaguliwa na jibili watu milioni nane. You are dealing now with the people, wale munaona wajumbe, mumepiga wajumbe, mumemaliza. Mumecorrupt National Assembly, mumemaliza. And let me ask you, Excellency, you talk about the corruption. The corruption you are doing in the Senate and the Assembly, yani mweka leadership kando, sasa ni corruption. How can you talk about the corruption when wewe mwenyewe ofisi yako natoa pesa kupeleka pesa kwa watu kuhonga watu wapitishe bill wafanye mambo mengine wapige watu wengine watoa watu wengine kwa madaraka and later you talk about the corruption. I think there must be something somewhere wrong. The three arms of the government, they are independent, but I agree they are not independent from you because you are the president, so it's your duty to put them together. Maraga analia haja kuona, analia bila haja kuona. How? Sisi wenyewe umefukuza sisi, ukachukua chama yetu yote, watu milioni nane, ukaweka mgongo, ikakuwa ni yako. Unafukuza watu bila unataka, unafanya bila unataka. Your Excellency, we have given you 2 terms. 10 years. Please. Baba yako hakumaliza shida za Kenya. Mwai hakumaliza shida za Kenya. Kibaki ya kumaliza shida za Kenya, and I want to let you know, ata wewe, don't use force, ati lazima wache rekodi, rekodi gani? Ati lega, selega, ase gani? Wachia process iendelea kwa wale wengine watakuja. They will finish the nini? Even your children and the children, they will come, they will still be on the process ya kutengeneza inchi ya Kenya. Don't use force. Na nikusaidia kitu moja wa ekstensi. Na utafute mtu akusomee Biblia kwa njia mzuri kabisa, when you are completely relaxing, akusomee Biblia mzuri. Mungu hawezi kumpa nguvu mtu na akupe pesa uitumie kuumiza watu wengine. It is against the will of God. Inshallah, hata kwa Kiislamu dhambi kubwa ni kudhulumu mtu. Dhambi kubwa ni kudhulumu mtu kwa sababu hana pesa, kwa sababu hana uwezo. Your Excellency, tulikupandisha hiyo kiti tukakuweka hapo kwa sababu tulikupenda. I don't be saying people don't like you. Hiyo ni watu wale wanakunywa kasumba huko bangi, wanakuja kukudanganya. Sasa hatukupendi namna gani? Uchukua mara ya kwanza tukapelekana mpaka na wewe Hague, makanisa ikaomba ikakusaidia kila kitu makanisa. Basi kosa kutusikiza sisi wote, but respect the church. Respect the Muslim. Tuli anasema. Respect your church, Catholic. Pentecostal. Waislamu na wengine wote, kanisa zote ndogo ndogo na kanisa kubwa. They have talked. Hii force unataka ya BBI. Ukidanganya na hii mtu naitwa Raila Odinga. Na nimekusomea nikakwambia baba yako alishindwa, mmoja akashindwa, Kibaki akashindwa. Huyu mtu uweze kumtosheresha hata ukimpa bibi yako. It's not possible. It's not possible.